Carneiro. Itawasha, itachoma hii hapa. Weka hii, weka hii. Hii iko. Kama mie kidogo natamania hapa hiyo. Jaduo. Jaduong iluor. Ha? Mana tu tu dia mari. Eh. Apa nama dia? Awak ini awak. Jangan kat sini janda. Oh. There's a total shutdown. There's nothing happening in Kisumu. Shops in Kisumu town have been closed. There's a gas station, it has been closed too. Mina fanya kazi yangu bro, fanya kazi yako. Oh. Nawe fanya kazi yako tupekee. Unasema aje? Nasema tu bana zizie tunaipicha. Picha ni mbaya, sisi ni wezi. Nyinyi wezi? Wezi utaki picha? Unashikwa? Ila tusishikwe. Kampolo, acha kuongea mingi. Oi. Oh,
Hey. Anacheza the playing banta the rubber bullet. Rubber bullet. Baba, I'm going to go to the house.